Kamafia. Nivata na kushara ni mwende mwitumwa Samuel. Nivata na kushara ni mwende mwitumwa Samuel. Umiteta wakiteta mukamba kivinyo na ndengo malanga ade tutakana na Toilet ni tuingi tutuli na tiyo na tuandeli tuitu na Kenya ni hitu na wadhi ni witu kitu ni kofi tunane wadhi ka muinge koli la kuito mombi ni wa mwaito na mwako na mwaito wadhi ni wina mbalo ya iwete. Ok kuyete ketumbo na ndoe sini chaki nenene ya kitimba nukichetu chone ndo.